Penzi mtazamaji wa Savo Media, leo hii tunazungumzia kuhusu Azimio kuamua kuwa na mgombea mmoja katika chama yao almaarufu kama zoning. Na leo hii ninatangamana na wakazi wa Taita Taveta County. Kwa majina unaitwa nani? Okay, kwa majina mimi naitwa Kilian Mwadimia. Ni mkazi wa hapa Taita Taveta. Na I hope umesikia kuhusu Azimio kiamua kuwa katika chama yao watakuwa na mgombea mmoja katika kila mahali wanataka kupata kura. Unazungumziaje kuhusu zoning ya Azimio? Okay, mimi kuhusiana na swala hili la mambo na zoni, mimi naweza nikasema kwamba kutokana na viongozi wahusika, hasa tuseme maana mkuu wa Azimio ama chairman ni bwana Uhuru Mugai Kenyatta ambaye ndio president wetu kwa sasa. So kulingana na viongozi husika kuanzia Uhuru na wengineo wanaofuatia, nafikiria wao walichunguza na wakaona hiyo swala itakuwa ni sawa kufanya zoning. Lakini penginepo kwa wale ambao ni wagombea viti au magavana, maybe pengine ni wa sijua wako wangapi kwa mrengo huo wa Azimio, sijua ni wangapi, lakini kwao wanaweza ona kana kwamba wanadhulumika, sababu kila mtu moyoni mwake anaamini kwamba yeye atakuwa wa kwanza na hakuna mtu wa kumwambia kwamba haiwezekani. Yeye moyoni mwake amejitoa na akajua kwamba mimi nitakuwa wa kwanza, lakini kwa sababu sasa wanaenda kimrengo, pia itakuwa ni muanguko ama kushindwa kwa chama cha Azimio. Kwa hiyo unaona hii zoning itasaidia kupata kura ama itagawanya kura nyingi? Ndio nasema kwamba itakuwa ni anguko, sababu wakiwa wengi watapigwa na hii mrengo mingine, watashindwa kwa sababu sasa wamejitoa wengi wakishindana labda na mtu mmoja kutoka kwa mrengo mwingine. So itakuwa ni anguko kwa Azimio. Kwa hivyo ni udhaifu sana kwa Azimio kuhusu zoning. Mimi kuhusu zoning, mimi naona maybe wameona faida ya kufanya zoning, ndio maana wakaamua wafanye namna hiyo. Kwa hiyo in some case tunaona Azimio wataenda kufaulu katika zoning yao ama? Wakifanya zoning matarajio yatakuwa makubwa kushinda. Kwa sababu sasa ni mtu mmoja atakuwa amesimama na kura hazitagawanyika. Lakini sasa wakisimama wengi, obvious kila mtu ana nini mashabiki wake na watampigia huyo. Na sasa kama wamesimama wengi na kwa mrengo mmoja, obvious kuanguka kuko juu sana kuliko kupita. Na unaona wengi watahama chama hii kama watapewa hiyo chance ya kuwa mgombea mmoja wa Azimio? Kwa sasa sidhani kama wanaweza hama, sababu hata wakihama hawatapata nafasi mahali kwingine pa kuingilia, kwa sababu mambo hayo tayari alikuwa ashafungiwa. Maana si kulikuwa na sheria iliyowekwa kwamba sijui ni muda gani unatakikana kwamba kujiondoa kwa mrengo fulani kwenda kwa huu mwingine. Asante sana. Niko na mmoja, karibu mzee. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Frederick Kalela, mkaaji wa Voi. Na unaona ni jambo la busara Azimio kufanya zoning kuwa na mgombea mmoja katika chama? Unajua kwa wakati huu watu hawachagui chama, watu wanachagua mtu. Kwa hivyo hata wao wakifanya zoning hiyo itakuwa ni wamechelewa, kwa sababu hawa watu kila mmoja akiingia mtaani anaambiwa kwamba atapewa kura, na kila mgombea alikuwa amejitayarisha ya kwamba akatoa pesa yake ili akakubaliwa. Kwa hivyo hiyo kitu wangekuwa wamefanya mapema. Kwa hivyo kwa saa hii inakuwa ni vigumu mmoja kujitoa ili apishe mwenzake. Kwa hivyo kwa unaona ni mvurugano sasa utakaoanza katika zoning. Itakuwa ni mvurugano utakuwa umeanza katika zoning, maana mmoja ataona mmoja amependelewa. Naam, na ukiangalia pia chama kingine, okay, tuseme labda Taita Taveta, kuna mmoja anataka mahali fulani kupitia vya chama moja, labda wako kama wanne hivi. Uone kama wanagawanya kura hivi? Sioni kama wanagawanya kura, kwa sababu sahihi hiyo azimio ndio imegawanyika katika hivyo vyama vidogo vidogo. Kwa hivyo kila mmoja, kama nilivyotangulia kusema, kila mmoja anajua ya kwamba alitoa pesa yake ili wananchi, kwa sababu wananchi wanamsupport mtaani. Kwa hivyo kila mmoja anajua ya kwamba atapigiwa kura. Kwa hivyo tukisema ya kwamba wachague kiongozi mmoja ili asimame katika Azimio, pia wananchi hawachagui chama, wananchi wanachagua mtu. Asante sana. Ni maoni ya wakazi wa Taita Taveta County. Jina langu ni Ruben Mamachi, nikiripotia Savo Media.